喂，威震，威震。Yes, yes. Yaani tumekuwa ya mkubwa ni mna kabisa kwa Somalia hakuna maji ndio na kijonga hizi. Naitwa nani? Okay, mmeneza masuala mengi. Sijui kani kutipo ke tuna gazeti ya economy. Ya pili maji ni mingi sana tuweze malizia. Naitwa Wita kwa nini? Jam. Hadi mimi niko hapa. Mimi niko kwa fundi na kemisha. Inaile yani na fai kwa exchange. Ndio hiyo tatupea nyota kula huko hivi. Ni muhimu ni muhimu. Ndio ndio kwa kufanya. Ndio kimefika nini hapa hivi. Nataka mshindwe sana. Nataka nikupe nini. Okay, nipe bali madoto. Hey boss, yani ni asubuhi sana. Asubuhi sana. Mimi ndio kunywa kata hicho. Chai na. Kwa maji bili. Maji bili. Chakula kile katikati. Kwa sababu hata utanipa ama ni mfano tu. Ndio ni kwa chai na. Jana, takamuka. Tunataka kazi. Umesema aje. Unachelewa? Maimbi. Chapo, chai na chapo na maimbi. Chai chapo na maimbi. Ya katikati. Okay. Nashiki ya kijana. Okay. Ujue itakuja 300. 300. Kwa ni safari pa? Usinani wa trip wano. Ini, takamuka jana. Rekarisha. Kwaza, ukoneye kasa ama nivajua naweza pika alafu nipate. Jana haraki, nimekwambia harakishi. Kwa so, si kwanza nipetaje chai kabla ni pike nini. Okay, ikuje basi. Ikuje. Ikuje. Si, nimekawia. Hey. Watu, kujeni muone. Watu. Chai na kibuyu. Wuuu. What? Hey, customer. Yes. Kuna shida. Na kuna kule kuna kitu na vibuyu. Ata haziko. Najua Damos zinakuwa kwa za watu. Ndio inakuwa shida. Yenyewe. Damos ni mtu mwenye amevaa tai. Ya mtu. Siasi. Yuko ngeli kwa mfuko. Boss amevaa kaka. Tai kwa mfuko. Cheki. Niko na mbio si ni si. Yeye yenyewe. Ama ile ndio kaje hotel. Acha nikafike hiyo mayai. Na umesema hayo kuko siri. Ndio pigo pigo. Bado na bado niko na dawa bado. Kama hiyo zaa. Hey waiter. Yes. Chai ni moto kwa hapa hivi. Takamuka wewe brother. Una kafuria hivi hiyo juu ya gaza hapa hivi. Brother. Hey, wait. Mimi ni tunani? Nika jambo. Jambo. Kina gari jina hapo. Hiyo. Ini ya familia ama ya boss mwenye kwa huko si weke chai chini hata ajiba mwenye hata tuna tumia tu chai imepoa cha poa okay imeona tu imepoa yenyewe hiyo hoteli yenyewe customer kutaenda customer huko tutaenda wa right huko madini tunaambia hata haina jina yenyewe. Baada niona mtu imeandika hapo hivi, sasa ni jamaa amebeba gari na kichwa. Hiki hadi huyu, hadi mwenyewe huyu. Chapo, jamaa wa chapo. Chapene hiyo hivi. Jamii. Eh, mazee. Eh, na hii imeweza. Kila kitu iko poa.
nimeendea mbali na kaka. Hiyo yote. Unajua hapa ni kubwa. Ya. Maze. Na hii imeweza. Baada ya sikia tu nimeshiba je hii hoteli.